Waangalizi wa tukufu wa he shabakatil Entretien wakati ndaunuo rijihundu wazima ne wakala wa hele jira la he Hambou rijua kaya Député Ali Mhadji harumanu wa Komor walio mahsusi kaudu wa mchagua hadele jira la he Hambou kao haja hata sababu di siasa ya balia ya shampasha hesese lakini garjoka ya ngasina takriban mahamira rubanu yeshileo shahahe kasijaunga baina ya hahe ndaona walona yezilelo haja haka kandida harumaze nyichaguzi za bira tarehe 24 ya mwezi wa Masra kanu Député Ali Mhadji ngi harumale daho laho wanabunge ranzi habo hatana lelo wakati kao ngarjuan roka Député Ali Mhadji ranzi de tarehi ya mwezi wa Avrili ye session ya mwazi uzili na kumena shenda ngui yenshi ngi harumale daho laho wanabunge ranzi da hunu hamramba nguono zihazi namna zendele yao lelo de mana rahundai fursa ya hujajeri hadithi wazimanda sina mheshimiwa honorable Député Ali Mhadji ngujorinika winji wa maelezo husu enamna eledaho la hele jumba la mawakala enamna li yendao wakati ndaunuo bwana Député Ali Mhadji wakati unu wakomori rualo bonze rualo hundani ngwa ridungao vanu mubasharatan riduanza rijue eledaho la hamramba uhusu ze hazi za session ya huma ziuzili na kumena shenda eze hazi ngazendao namnaje siasa mbali wewe Député Ali Mhadji huvotewa no wa Komor akawe Député wa he masiwa yonsi baishe wangu harmale dao wangu harmale jera la holai Hambou lakini ngawezwa maana hujuma amini wa ila husonma uja utekelezeze haki za maraia hawa ndio namna jihar mali jubala makala. Marhaba manji sha nikie fursa yenu baada ya ushukuria ntose ya bahati ya dhahabu wanikainu fursa dhahabu ili njitekeleze harumo wanansi wa Komori wonsi pia roalo ndani roalo bonze ni wanike ntosa za amani ni wambia helinu kaya ya Komori ya hatu gejoka ya hatu riferirenti wanawarenge waibelie wailele Mwenyezi Mungu jailia usiku ihunde madhamana wajo uyanza wayambie ukweli Mwenyezi Mungu jailie si wasaya ekamgugurito wa unu duniani sharti hensize tarahimbi wana hatu wasijonyesa sisi ritijonyesa mru ya fe kamgwa benze arumo haki nambi wa Komori elinu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Unizisa suala la he ledaho inde parloma amfikinu daho la vili bada beti salama iladhim ikende parloma ya Komori shale suala hilo nsujua tujondi sandavi nisizendavi sinafanya ujuzi tale shamjomba kale dao ilo bade hamade nsibo ilo bade zensiti zinu zi affecte azonti pia unambia nambe hele dao liendele yao yawo junambia upande wa swarafa upande wa hazi izo bizo na mavamana ngabo makestori ngabo madafu wajushida wahambi yezo na mine njiyabo mjofanya ujizitale au kagela dhimu nje na shifru heli kamihu amba Mwenyezi Mungu nsambe nrabo mianza nambo ukweli wa hangu baishi kazijoka utabisha wa wenji wasa shale da hongi lobade gamjoka ya gamino usikitifu hauka usikuravoti warjihundu vanu de madepite ikao kwa jakano mfano kada madepite wasoma wastaarabu tikabakanga mjoka mfano mwema renti tare njema mimi ngamnyeso ni wa Komori haukanga mimwalebe ya hilo rijabanu garoka jansi za wa Komori tare wasiga minamba furaha nzima ezembi za kawiroda honi unu hauzibira nusu tizamba eshele kama udungaruzi siwa usonti ufanya tizamba sha miche njashida na zizia leda ngilo bado habari ambia wenu ili nsandise hule wana waloda honi unu waloda misishenda watuliwa wa umagrefu haba tikauroha uma commission za commission tikana proposition de loi ya husu ya environnement ranzari impliko wana ushababi wa eze likoli
wandi sonra malezi proposition de loi fanya ni honorable msaidie sharende abo se texte honikiwa kazi jaka akao wanafanywa zungo na mizishenda kwa jaliwa yabo harafanya hazi lewa bude yabo amazono ni se assistance yangu ke jaja ema député wa kabo nane ma invite waja yabo hiyo ala manzima eza jiringi leso ala hilo geladhimu de president de l'ensemble uhunre questeur uhunre dafuiza bandwa na tuli ba hunre ye mapesa ngatilwao hauwewe inamna usijua mapesa ngatilwao ngaendao magendoni haukasutilwa ne serikali mimi ngamfikiri ngabo confusion zonti pia ngazifanyi hao zonti pia ngazifanyi hao le dao nje unubwe sora rukana wanruazi jana msujona wangabi haba ngoma jana mailisi na mengo minane uheya wanruawe ya watia mru mzima hau wanruwa zima député lazima kane attaché de presse ya kane assista kanoa wanruwa watilo kwa ja affectea kwa ja kurengwa kriteri kwa jabaliwa kipolitiki shawarengwa makendo waje wana wao mimi baishi kwa jatilo hizi nzia za stahiki karjandi shamiwa wana wa Komori lazima ni wadailie hakangwa dhulumishi hao mimi amtuambia ye fotingio ndababi aba hangio ya serikali haungio ya hema kwa maana walona lejima la mwaka tofautisha ye biro ya hatu ne serikali kawa wandu wazima waonana wazima juzi wala ushileo wazima wafarikiana wafikiana ngamfikiri mbucho huye ngamndo kakutuma nzoso wao memdo huno sona bekoja njivi she haki yao miti juboko hiyo ndio fali za fya hatu simasa na ni huye ngata shaye haki yao mjo wanilia unkiwayo hakamitimenzi haki yangu iren yabolewo ngamfikiri Abdou Hussein president institution vice president nema vice president walo banonsi pia rijua zetareiza jiri ntuzi undua sijo kama zona atake wandu shaga mzijuao ye ze mikatio ze corruption za birauda unimunu ndego za jiri lewe kari wa solidara jahamandiyo eza jirindi kamchoni samfano wanrongo lewe rikabo nda sinama député gasina indemnité zatu za loyer za 2016 baingo ndoma député wasawa liwazo ya tuliwazo ndo député Tajidini député Benmaramba Kajaliwa na Ali Mhadji shawasanga bonkomononi ngabwa biroda ziringo trésori karjancho sharuti sisi tusemimi rende uratsa mimi mwana wa Mhadji sina paro ya hunda katsina paro henda dahoni biramro ndamfori shagyo haki yao yodi haki yao lazima unikole haki yangu lazima ninkiwayo yarengwa inkiwa wandu haili nyindwachi nawe lazima rinkiwazo mfano rongo bwese uzijua ka wakati bila mshahara wa shamfie wa hangu na indemnité zirengo zimkostuple wangu wakati katikati tola banu betina wake gojoka president de l'assemblée kajaka na fursa soka yonti ya utoa député avotoni ba député de la nation comme lui no hamtoa tajuza mbajeni mbeshele marahaba mimi mranifanya zama misijuibi ya mri haki yae simambia kamjut katika madhulum na minga mjoka madhulumu shekati fusima bunde tinu ngabo hak baile dawo reseazi kabatinu kizikiri gone session kamile te jonde leo bo serifanya conference de président kadonraro ramba ufanya hazi kazijafanyiwa kabajenda ale misiklo juziri paro abo rinkwaza almuradi tikati affecte walwambili umesesio ino elwenzi matende tunjile wanru ivotiwa yonde mindemba bijoshla fanya zia hangu ya leo tunjilia wanru change tsao maparti eluangio muhimu ngaladima mapartenaire ganzo ibadila ganzo fikira au kaya ndogo ihusu uzelikoli na environnement ne réchauffement climatique yondo goronzo done ma acteur ntipia zazuga zifanya bwana député Ali Mhadji uonesale tora muola he mezinu yomiraru ranzi avril hata naba ikao kamtsina hata matekeleza huduma zetu maana za iziazi zahanu habu yaka ngabotabu zili yo harma ledahu sikanza ye ngejuka haki tena kuliho nyinyi mawakala kamtushilo tekeleza ze hazi zahanu hatabi ha dysfonction mazinji zili yo harma ledahu engyo haki tena mperceve mhunde ze haki za mishahara ya hanu ne ze perdiem zanu ya sharia nga jo hambia na uzise kamrugondo hazini kajanko aziyafanya hata mimi ngamdhania ke serikali kwa wenzao
wativeza sabani se projet de loi zilona serikali ya ladhimu minga bonzima na kanio ladhimu iki ya usuze farmasi iretirewa kejaja ngabo ye revision ya code electoral ya ladhimu kenga sino rifanyazi nazebuti kejaja juzir jarinkiwa proposition de loi ya husu ye indinia ye indini circonscription za voti la vimu ziintegre wata ye indini ye diaspora wa voti na sigarjo kazo kazina ujo ufanyiwa basi na ke code electoral ifanyiwa ngamfikiri edhomana ngarizimsivishwa rwaili de serikali ne biro ya he parlement ukakotufanya zia Elias Stahiki kwa tunike ma député za Stahiki amfikiri ma député abatikanda minao ya bonti pia ma député ngwa jao kwa tuni kwa ziazi radhimu wafanye ngamfikiri bose zinu zivenziwa mimi ngamdhani kazivenziwa ani ngwaboka serikali ngebenzao ze kanuni za kisheria mzifikirio nizo wao wasifikirio zisifanywa hazi hafaida hindi hafaida kupesa matwa na ruafikia daka kwa javenza esaba esto kujesa kwa hiti ukwema deputy kwa jara usifanyasi na jara zifanyasi yabo mtumambi ukaya wonga juiz warendao kwa mavamana shale da holino wakati na dopara bati da enregistrement njaka na mjifumuo mimi tumreba hati njapa rovura cigarette njapa rovura kadhalika jeni lewe au nino vinyo njaporo vura bange njaporo no vinyo na lewa taburiki zergozilati kabuzamba tezu zijale daho leo lirende adaho litona rogotro bakisha isimu zinu zivenziwa ni mavamana wa intimu wazifanya etare ingejua parisa usiku ngejua uzisa haukaya ngabja ujawa rubanu wajoanzia zergoza jiri arumintinu hususan lo daula la hoa nansi heli lende siwao la ranganyiwa la panyadaho ikao mimi ngamsikitio ngabonduko sasa amuono nene adabu ya adabu ya nchi yangu mtizambe shale daholi wasuli daraja la usikitifu iladhimu haidi mlodaho ni humu wandu wa renti utungu wa renti mru ya kubali ukai parloma ketuhenda shati jojivi wakawasuli rais wa he parloma wasuli secretary general wa leda holinu wedo wao uzisi wajushida wa mkeze nugoizu ndru wazambe isijokali mwaji jamba wangonzo arebe bimana wakati unu ranzi avril hata nabaha ngoni hakikisho kaya kanuni ngabi za kisharia do zavotewa harma muda unu wahimisi muda kabja votewa ta kanuni nzima hata gabo kanuni zavotiwa commission za tuenda umwa plenary hata jondo skole we jabo mzungu ambika ala ilo esha zia hindi sisi kariba kibaina hatu tuma député akabanu samba baina hatu shezo jwambo tengweni shago jokali mwaji wamba kariba kibaina hatu le kaluna ambia ngaramba serikali wa bente sisi ke gar kali yao gar nungo nao heli raba usonti pia shagwa ba uzabwali mwaji hele jiku shaweke wa paraba besikona usubutu zamba shaunti pia hani mrugujusi zaba hindi le dahula paralyse zaba hindi dahuli to an activité isaba hindi dahuli tumkoze za ani le daho ngalifanao nenti namna wewe ambao non enti i paralyse ces institutions bango juu faida ya demokrasi faida ya demokrasi hata Mwenyezi Mungu hayanza Mwenyezi Mungu si demokrat yakala Mwenyezi Mungu mriomba maate watu amini hata tukamzi yakala Mwenyezi Mungu mriomba wandu enda kinyume na mitume ya ive kazi ndo miba mananu kijaka bano mwambio ndo mzima ujuiona ukaya Mwenyezi Mungu karita mwe mitihani yenu bakuna jora kwa akiliza kujora mbua mwanadamu mwenza haya kujora mbua mwanadamu mamba kweli kujora mbua mwanadamu mwenza akili kazi ndo kutoka njema mkatubola la sitandani shabaha yinu ndo uona mwanadamu yimru wa kweli nda baba kazi zombi haunda similingabu wandu kukotwamba sababu ngao na matwanzi Député Ali Mhadji
ndajo hunrai fursa ya dhahabu inu joka ya harmo député wombalisha wewe kandida malheureux wa hizi voti zafanshia itari mingumili na nne ya mwezi wa Mars hatanaba ya diaspora ya hatu iliyo harma ya ula Faransa iungu hambi mbili ngwa diaspora positif ni diaspora ikaya ngasina mizimili bano gedubao ho pareni haini mfumbili haulani Colonel Azali Asmani ni serikali hai tikaanza unisomele siasa hiyo baina ya diaspora zombili e baina ya haho wewe binafsi ka lelo shabakati internet ya hundai fursa ranzi vala le 24 mars hata na lelo tiono ze cremogene waremazo usiku makama duba upareni bo rahubalia hunda hospitali ranzi yabo na lelo tikaanza wandu wajue e position uloniyo ne namna usoma we e siasa abaha ulio desijirio harma yula Faransa na wewe binafsi e position yo Juliana et position yangu yo position idafiu état de droit amanzo bakisharia wa Komori wajua ujeleza wonsi pia wajua tuwaze fikira za wonsi pia wajua amba isu wafikirio vetina kangwa rinritisi wao vetina kamruge mhara ambize fikira hiyo nde fikira yangu ngamjokani wa Tanzania yabo wananyasi walo Faransa wa Komori banwe Komori ngombi nibili unu leo ezjiri Ufaransa nezjiri unu zosawa tofauti nzima ngomwa daula ya sharia daula kani mwanda mmoja utekeleza zifikira zae betina ka ulwawa betina ka fungo kwa tisa wana Ali Mhadji uko haru abantu ngujo kutini wakanga la nyushi ya tsuitu kada hupi mshinji wa hayo zabudriki doku ngwambao sha mwanda mwekangoga liyo yanga lowenji ngabo dies porango positifu na diaspora ba mtujue positifu ndai mtujue sha positifu yode jauna ndongo njema danzo ijena mabadilio ya ndongo ombi tabiriki ye positifu mtujua izo zafanya zilo positifu inamba diaspora bai mtujue zafanya zilo mbir jomba katika chaga gamhambi ka wa Komori walo Faransa wamtekeleza uze fikra za hao ikao ngofurahisha wa Komori fikra kasi wasaya rilomwe tikartunde nafasi katuwe nafasi razifanya yabo wa hundru zefikira shaye diaspora positif hiyo kartuyo na garisha umene tibai shakartuyo na mandamano yao kartuyo na raketi identifier Faransa ilo dzina ngo harma reunion za strategie na maadisi na izora kartuju babano atanga bo wana wasawamiro alomba ni munu ritogwa jua kanamba wana sharti wazalwa shaye diaspora rio nao mimi ngamsalue okawa Komori pour la première fois watsanganya winji hawinji wafikirie nti yao watsanganyiwa kubali ukensike tuenda Elias Tariki ngela vimue nti ibadilie Mwenyezi Mungu na jaili walohunu ra opposition ra serikali warambwe kentinu sisirija ngaruka ufarirenti rihentize wandu wa insetara njema warambu gabwana daraja komanda mwa wasulike tuladhimu ya enge mundu kabakaba timuriengo mundu gariongo nrongowo zifanya umenti garifanya uono juzi wajawandu wa droit de l'homme hunu wajewa tunde ewa wajasibabu yindi wajua hezenugo diaspora wifanyao abomo onrolo prison tina beke mrulo ko prison yenda yaoni haya Juliana Elienshiu ya tambi yao ukemdu kujomba ka emwanama yidi ndaduma chikamjomba ka hiyo diaspora ito positive ya positive ndiyo yategezo wandu wa wasuli wanu leo mime mwarande homaji gaminda mina au heroho sha zenchida ezahangu gizo limite ngwajua ukani wakati Ali Mhadji ya rongo yabo ifo ya juruhiwa sha lumo maveninga sinao yembwana nzima holiho ujilia harmal suala la he jumuiya ya madola harma yembawa ya he droit de l'homme ya waniazi yake za kibinadamu wanjia hunu masiwani ye inspecteur mhu chef de la délégation hasubuti harma communiqué de presse ya kawishanisha onesa ukaya maore lila siwa jirani ye shabakati internet ya ione sawa utukivu wa hayo no utungu wa hayo husonoma inspecteur kaodo yamba makalima yao hundani rikanza rijue rai ya haho husu kalma hamandi izo ikawzitekelezwa ni vamana mhu wa hejumu ya madola ikaunga joka ya resolution zonti pia za rongo sheha harma hejumu ya madola
yemasiwa ya Komori yomane shati mararu tikanda njue rai ya haho na suala hamada hilo ile suala lazima ujue ngojoke rai ya hangu maore si wa jirani msujua hamba hao venza bado sindi bazikera isi watu hapa rongo wa usiku msutoma ka venze kaja kumlo kaja tulo mwezi kaja alamba usikula mimi tirengea ko skula koloneli azadi yamba helio hamba hauka adanganyi yabole msutoma kamundu waina sio zwini yabe babana vamana ikaukatina enter ekazamba bangezishi hasamba abisanzi shi hatena azanzia après yamba recommandation ukazamba uvenza yo manque d'information how manque ya connaissance parce que mwanda mu ekatimu maarifa sha yo muhimu desi wa Komori ejontabisha mkomori eka amini helia hakam mimi helna zaba ngam amini kai Komori masiwa mane ngejo ufa masiwa mane shari shindwa ni mrunza vuwa shikansi ngam minatama njema ntsuamjokana mwezione shishito cha maore garucho unra mwafikano kondo wana nyasi wangabo nduguzilo muhimu wa ulanga wa maore no wa Komori ulanga mzima lugha nzima dini nzima kabila mami na makuzini wangu na zibazola maore wajina do wa maore ngabo mwanama kuze wangu ulomeri maore womshwani ndiriki yabo mruo katula jona badabe mruo tina nama sha umale swala ilo lisisindrie manda mwe ujua uteusa telewa kai bwana huo hateusa madoskule rais wa daula yateusa mwezi television za ule mengu Député Ali Mhadji leo duhandani rahunde bahati sisi shabakatil internet ya rijeri hadithi wazimana wewe udunga ye shabakatil internet ya haruma ze edition mbali na mbali neze haziri zifanyao tikaanza unisomele namna wewe uonao omwendo wa shabakatil internet ya ila namna ikaodo itraite aux informations za hao ekanga wena reajustement husonwa izi hazi za hatu zifanyao urionese ekanga wena funvu la utsange amhimu tikanda njwe avi namna ikao do uangalia we shabakatil internet ya hope za matso hao kadhamana heli yangu basha unikena fasi umale fikra dini kwamba journalist kusoa ntinu ama de bahari yebari yojo weza maluja wakati yojo toamfiri rivunu sha wakati misile kina wandu ambao kaima journalisti watufanya formation école journalistique ya wote kama journalist hauka mimi mwana kausoma si somo théorie mbili nzima théorie sociologique et technique enzima ngabo mwanda mwe yojo soma mwazeba enzima ngabo mwanda mwe yojo soma mwezi tendwa bahi ekatsiringa teoria aliswali kazitendwa ndi mzazi wa bjizi ngamjokaya wanadamu wafanya zitendwa kuma ampiko mfano Abdallah kwa wanadamu abakajenda likodi c'est le seul journaliste d'investigation wa hentini kausi kwamba kaulu yafanya errori na tujibiwa nsinafshida ni mko haula tujiba jelka wewe ngamjwambia wamba zinji juziti wanofanya reportage akaonisa zemaliza daula zinda kaitarenga jo person wa usiku yotijibiwa jirikangabo wakati wamba ndogo miona kangwe seye jekasiwa nruwa siasa amandami mjoka na pasi siasa ini afilisa tirongo akuwa wana hana mzofa rongo hakumda fikiri wala tiabutungu na mi aglabu hatwana zono wangu unjwa kamrongo mi rongo ajiku ndo fikiri wala tiabutungu ufanya error hiyo nyinyi ngamurauze critique shabuliho tiana sheo na adabu na mahaba yangu ya ma journalist buti pia vetina babada ya masta gamjireserve ya ufanyaye commentary mbacho bakawa msaidwa ndunya fulani shakatiba kidamina wewe mwili ngamjwambia yo uranganyao ni ulekeza au kazi makosa yangu yafanywa wakati shawe mwanadamu yonde profession sonti pia ngarifanya wakati kadongavi nasomisa nayi kadongavi nasomisa avec l'occasion sikungavi na tujiprepare wendo klasini iso pia zo ujili shagela dhimu imba hindu mwanadamu kamfanywa analysis ya kudunga mndu pazapa hata tikadamina reviseur mzima bala sebeka sikuti kwa education basi tuambie mwana wendo universite ya dungwa rangu sifiemu
examen ya bakila ikayo examen ya ministère de l'éducation yoka 25% 20% shaiba kila ngezuru mwanazioni wengi maintelligence ya universite wakati kabadona zona tukama intelligence yabo amfikiri kama mubito mu examen hiyo ukaya we ufanye azi yako wakati woka na passion si wanadamu tisomo wakati na kasoma la neutralité scientifique n'existe pas si wanadamu wakati mru shimiwa wakati opepo usindi ya mru wakati wa sehemu ya kibinadamu wala mwanama wala mwanzani zingizo pia zujiri shawa wanadamu kangana hikma na akili mru ya jinka objektifu ya ujirejesa wangu ajikorije mimi ngamiparni no waru ikao mitsiono haya ze halati zangu za kisiasa nazifanya ambia mdu kana nsamihilo naambia ye wanruan sami tizamba ropale hunu yabo ngamfikiri ukaya nyonti pia majurnalisti nyufanya zi erreur nyufanya cha bose serikali ngwaone shoba chinu ma journalisti wanu kwa formation spécialisée surtout tijo jivyo bake ma journalisti walo spécialisé wa droit walo spécialisé wa économie wankiwa na hizo kabla shida mjinikezo paske ngamjuu ya maisha na mishahara na elimu yeshio iyo geladimu ya daula kamili ifikirie ama da elimu ifikiru kazi ekoli zifanywa hazi za prive ama ekola Abdullah Hamidi ama gymnasi ama izoli koli aladimu za kwa serikali subventionnewa bashi zo prive paske ngazi produise urangalie zo produise zirekebeshewa au zibalwa risaidie zijoende zijo huja na produire kani wanazioni donc abonga mfikiri la formation la connaissance le savoir izondoga aladimu ontipia son tipia ritange iliwa Komori usoni majournalisti watu konga muatoso majournalisti wa nchi yenu ukangwa saidi yao yembwana ya he demokrasi ikayonde bwana ni wani yao njoi wanatanife sumuyo na marhaba hasuala la mwiso rais wa daula azali asumani haisaha hansi serikali ya mwandu ya hahe bandi ya demishinzi ya tarehe mengo miraru ya mwezi wa Julieti rakanu tikanza njue serikali ila huisomwe namna je kisiasa serikali tije soma namna je vanu komishinjingo bombo enyumba tukabombo babiri voti vanu za tukaza uhaki kaonga miparmine makandida na tu reconnaisse victoire ya rais wa daula yabo kuna ujua leo unuse serikali mwonoje ya serikali yo nyumba ya kazomwa mshinji wa bombo lazima bake bombo mimi ngojua ilifikiriu ngamono kai wa Komori wosawa wa wadzima wandu karibiana dini nzima lugha nzima mwafikano mzima mtsukubali kanga bo serikali leo ya Ngazidja maudundi ya wanzwani ngafikirika siwa nanya yaweka uono heli serikali huyu akansi wewe ngabo mlindoni nyima journalisti mdekortike ya serikali ya madeila mrambie emone ema badilio afanywa kama badilio yofanywa ni wanadamu mabadilio fanywa na wanadamu kuna urenga mrutujwa yafanye ujua kuna urenga mmenyefu yafanye rungo njema tabriki kuna urenga mrumema yafanyembi yabongela dhimu zerogozinu ekaga zifanywa mtina ujua urenga nambe ukaya mri mkudu ai mri wa mwembe ngojo kauza nazi msulinda mlindo mnazia zenazi chelikanga mlindo mwembe ya zeembe yabwe serikali ama deli andisa lazima ngajo Israeli andisa marhaba wangalizi watukufu wa shabakati internet ya kalma la mwiso la ulaha wanduika odo vanu rizamba ongwa ridunga o mubasharatan nana wajuka ridunga bandi ya abantu utuambia che Député Ali Mhadji ndagezele sualando utuambia che kalma la mwiso la ubaya mpango maksusu kaudu wandu ridunga o vanu en direct mubasharatan no wajuka ridunga ile kalma la wa Komori ngamumbushironi keri nyonsi pia nimwambie kai Komori kena uhunda manadamu ya la Ulaya au ya la Marekani ya jale kezinti ye Komori nyinyo ndasi sonti lazima baishenga walona mvura hanasi warishinda au baishenga walona kalizi rana sichasuti pia si wa Komori na wajoka ule kezi ntino batikaonda mbakaula mruwa siasa weti wa siasa sonti pia si madhamana yabo wanansi wa Komori
wanansi wa Komoro mijini mlio, Misiri ni mlio, o mabango ni mlio, nganyina umtsango hanyu ili ensinu endele ushababi wa Komoro yetamaya ensinu ndo ushababi yabo batike mruto kayonsi ulindo bake mru ujoka ubadili ye maisha ne heli hatu ya rumwensinu baye mvamana danyi madhamana de sisonsi na mwambie nchinu duwa njema Mwenyezi Mungu wa Komori onsi pia wawafikiane waunde mdungano walowa hii wakiwema mwombe lodua wema wazidi wema walona imani chashi heye imani ya bunguza ejeze wandu waelewe Komori kajukana udi Mkomori hamanda mi wakanjana udi Mkomori amtujokana adversary chance na udi Mkomori hamanda mi. Wassalamu alaikum. Marhaba waangalizi watukufu wa shabakatil Entretien, undo mtioni haya wa mpango mahsusi kaudora kawazima na Député Ali Mhadji ranzinda hunu jumba la mawakala la hamnamba na tosa na salamu hoju ya hanyu na wa ila likanga jomba una na harma mpango mahsusu wasaya hamandaun.